Kuyashinda mawimbi katika maisha, overcoming storms of life. Na ninatumai mnanisikia hapo nyuma, kwa sababu can you hear me from the back? Mnanisikia au tuongeze sound? Yes, nashukuru Bwana. Overcoming storms in life, overcoming storms in life. Bwana Yesu asifiwe. Ningetaka tusome kitabu cha Matthew 14 verse 22. And Psalms 37 verse 23. Matthew 14 and verse 22. Are you there? Matthew 14, the Bible says, kuna mtu akona Biblia Kiswahili? Soma. Inasema hivi, Matthew 14 verse 22. Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa kuaga mkutano. 23. Naye alipokwisha kuaga mkutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, inataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mabisho. Endelea. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea, akienda kwa miguu juu ya bahari. Amen. Endelea utakwambia. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika, wakasema, ni kifuli. Wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena, akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Amen. Psalm 37 verse 23. Saburi 37 verse 23. 37 verse 23 inasema hivi, hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, naye aipenda njia yake. Is that verse 23? That is, the steps of a good man are ordered by the Lord, and he delighted in his way. Though he fall, he shall not be utterly cast down, for the Lord upholdeth him with his hand. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Isome. Soma tu. 23 nasema, hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, naye aipenda njia yake. Ajapojikwaa hata anguka chini, Bwana umshika mkono na kumtegemeza. Amen. Okay, kuna Biblia zinaeleza vizuri the steps of a good man or a righteous man. Hiyo nimesikia inasema tu hatua za mtu. Nafikiria ni vizuri kuangalia hiyo Biblia yako, maana siku hizi Biblia zimekuwa many versions. Ni vizuri kujua hiyo Biblia inasema hiyo ni version gani? Tarudi gani? Bwana Yesu asifiwe. Tunaongea kuhusu nini? Overcoming storms in life. Ninataka nianze kwa kusema hivi ya kwamba katika maisha haya mawimbi katika maisha yatakuja. Storms or crises in life are bound to come. Kama hupitii mawimbi sahihi, kuna wakati mawimbi yatafika. Na ninapoongea mambo haya ninaongea kwa sababu kusimama kwako katika Ukristo au kuwa mshindi kutategemea na jinsi unaweza wa kustahimili mawimbi ya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Because storms or crises in life will come. Na hakuna mtu awe tajiri, awe maskini, hakuna mtu awaye yote awe kiongozi wa nchi ambaye hapatani na mawimbi njia moja au nyingine. Bwana Yesu asifiwe. If you can remember our president and the deputy president, before they came into the power, walipitia hali ngumu sana. Hiyo inatuambia namna gani?
no one who is exemption to go through crisis in life. At one time in your life, you go through storms. Bwana Yesu asifiwe. Now, if you are going to have the ability or the potential to overcome the storms, it is very important. Wakati nilinunua gari, kuna mtu aliniambia ya kwamba what matters is not kununua tu gari. Kuna mambo mawili huwa ina determine kama utakaa na gari. One of it, akaniambia ni uwezo wa kumaintain hiyo gari. Unanisikia? Namba 2 akaniambia ni kuwa na the right mechanic. Hata nilikuwa ninaona tu kama ananionea au ananionea wivu. Lakini nimekuja kurealize over time kwa kukaa na gari ya kwamba you can't kununua gari ni one thing. Lakini kama utakaa na hiyo gari, it matters how you maintain it or the ability to maintain it, and number 2, having the right mechanic. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So kama tunaenda kuyashinda mawimbi ya maisha, lazima tujue how to overcome the crisis of life, because they will come. Uwe muombezi, uwe hauombi, at one time in your life you will have to encounter crisis and storms. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaongea mambo haya ili nitayarishe mioyo ya watu, because before you go to the next level of your life, you must overcome storms and crises. Bwana Yesu asifiwe. Kama saa hii kanisa hili, wale ambao mnanua hili kanisa, mnafahamu yale mambo tunapitia kama church. Na hii haimaanishi Mungu hayuko nasi. Inamaanisha tunatayarishwa tuingie next level yetu. Bwana Yesu asifiwe. But the worst thing that can happen is when you go through this crisis, you give up. Ukigive up, you lose your next level. So the best thing that you can do as a believer ni kuwa na uwezo wa kushinda majaribu na kustahimili shida hizi, so that your next level can be born or can be birthed in your life. Bwana Yesu asifiwe. Kama sasa mnaona hii keyboard, wakati tumeingia sifa, tumezingatia simejieta. So shetani alikuwa anataka aone aseme tusimame hapa tuseme leo hakuna praise and worship, hiyo hazifanyi. Kwa hivyo lakini amerealize tunaendelea. That is how life is. If you persist, persistence wear out resistance. Bwana Yesu asifiwe. If you don't give up and you hold on, devil gives up and he runs away from you. Kwa hivyo wapendwa, ninataka kuongea mambo haya niwatie moyo ya kwamba we need to understand how to overcome crises and storms of life, because they will come and you must know how if you are going to stand champion. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa ninasoma hadithi kuhusu Nuhu. Nuhu, wale ambao mmesoma Genesis, I think the story of Noah beginning Genesis chapter 7. Mwanaume huyu alipitia changamoto mingi sana, maana alikuwa mhubiri wa haki. The Bible says he was a preacher of righteousness. Na alihubiri for 100 years. Hata hii tunahubiri miaka 5, 10, 20 au 30 tunakufa. Yeye alihubiri for 100 years na injili yake haikuwa tofauti na hii yetu. Na Nuhu alipitia hali ngumu sana, kwa maana kizazi cha wakati wa Nuhu, the Bible says, kilikuwa kama kizazi cha nyakati hizi. Unasikia wapendwa? Wakati wa Nuhu kulikuwa na giants. Kulikuwa na sodomite or sodomy. Siku hizi kuna sodomy na bestiality na lesbianism. Wakati wa Nuhu ilikuwa imefika that level. Na they were so much despisers of God and of righteousness. Na wakati Nuhu alikuwa anawaambia ya kwamba nimeambiwa na Mungu nitengeneze safina. Nitengeneze safina, maana kutakuwa na gharika. Wewe unafikiria huyo mwanaume ile dhihaka alifikia iko aina gani? Kwa sababu aliwaambia nimeambiwa na Mungu nitengeze safina, niweke wanyama wawili kwa wawili. Hata waleo ukisikia the story of Nuhu, most of us don't believe it because haikai kama ina make sense. Mimi nilikuwa najaribu kuangalia wale wanyama waliweka ndani. Maybe ndovu, giraffe na watu kama hao. Sasa nikajiuliza hata hizi aliwekwa ndani wawili kwa wawili. No, it does not make sense. Hata pale walijia wawili kwa wawili, I don't know. But what I'm saying, it was not easy for Noah to convince people to help him make the ark. Ninaamini kuna watu walikuwa wanamwambia Nuhu, wewe kichwa yako inaonekana you are mad, because haiwezekani kunyesha mvua, maana haiko imeonekana nyakati nyingine.
Mvua kunyesha ati inafunika magorofa, inafunika minara, inafunika milima. Na watu wakawa wakimwambia Nuhu you are crazy. Hakuna mvua inaweza kunyesha ifunike mlima Kilimanjaro. Hakuna mvua inaweza kunyesha ifunike milima hii mikubwa. Na Nuhu akapitia wakati mgumu for 100 years. But I thank God eventually. Bwana Yesu asifiwe. Nuhu alitengeza safina na Mungu akatimiza kile alikuwa amekusudia. Na uwezo wa kutengeza safina na kustahimili dhihaka na matusi for 100 years ilichukua Nuhu kuelewa Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, nataka kusema hivi ya kwamba changamoto za maisha according to God they are meant to make you strong, not to break you. But according to the devil they are meant to make you die and lose hope. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Nuhu alimaliza kutengeza safina na mvua ikanyesha, maandiko yanasema funguo hakukaa nayo. Mungu alichukua funguo ya Nuhu, ya mlango ya safina. Maana kama labda Nuhu alikuwa na trusted na hiyo funguo akisema, maana wakati kulinyesha watu walikuja. Amen. Ilinyesha 40 days and 40 nights. Labda ilianza kunyesha tu hivi inanyesha. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakasema hii mvua tutaipadia sana. Inaonekana ni msimu ya mvua tutapanda. Hawakujua ni mvua ya kumaliza mashamba na kila kitu. So wakati ilinyesha for some few days, ikaanza kuelea kupanda au kuruka. Watu walimwendea Nuhu akamwambia Nuhu, jamani, kumbuka hata nilikuwa nimekusaidia kidogo, kuna bao yangu iko kwa safina. Labda na mwingine alikuja akamwambia nilitoa rami, maana hiyo safina ilikuwa inatengenezwa na taa rami. Tunifungulie. Naye Nuhu akamwambia mimi sina funguo ina mwenyewe iende na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na mvua ikanyesha kutoka juu na chini. Maandiko inasema mvua ilikuwa inatoka chini ya ardhi na ingine inatoka juu. Milango ya mbingu mahali inafunguliwa ndio mvua inyeshe sipini wapi. Ikawa inanyesha usiku mchana for 40 days and 40 nights. Wale ambao wanajua kudai na kuswim wakaswimu wakachoka. Amen. Ujaja ya nyani ikaishia jangwani. Wakaamini kamzee kanaitwa Nuhu kalikuwa kanajua kile kinamaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Na ninashukuru Bwana baada ya 40 days and 40 nights God manifested the glory in the life of Noah and his family, and he preserved his life and the animals that he entered into the ark. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaona watu wengi waliangamia kwa sababu ya kudharau na kudhihaki kile Nuhu alikuwa anasema. Na nilipokuwa nasoma hadithi hii, kile kilikuwa kinanishangaza ni hiki. Wakati siku zilipoisha 40 days, Nuhu alikaa katika safina siku zingine around 150. If you read the Bible properly you realize that. Na alikuwa anakaa hizo siku ndio mvua maji isubside iende chini. Maana the ark safina ilibebwa na maji ikatua katika mlima unaitwa Ararat. Bwana Yesu asifiwe. Na Nuhu akagojea pale, akakuwa na Mungu, ngoja mpaka maji yaende chini. Na ninataka kusema hivi, we men or human being, we are spiritual being having other experience. Mnanishika wapendwa? Sisi ni viumbe za kiroho, lakini tumepewa huu mwili tukuje tuwe na other experience. Lakini watu wengi hapa tulisahau ile kazi tulipewa tukitoka huko. Bwana Yesu asifiwe. Tulitoka huko, wengine tukatuma tuwe wainjilisti. Saa hii kile unafanya ni kando na kile Mungu alikutuma ukuje ufanye. Na wakati Nuhu alipoona masiku yameenda, akaita kakateke kanaitwa kunguru, akakatuma akaambia enda uangalie kama mvua imeisha katika uso ya dunia. Na wakati kunguru alipotoka katika safina, alirudi. Bwana Yesu asifiwe. Alirudi. Maandiko inasema aliburuka hapa na pale mpaka maji ikasubside. Nuhu akaangalia akaona hisaba kunguru harudi. Akatuma jiwa, maandiko inasema akaenda akakuta hakuna mahali hata ya kuweka mguu. Nataka mniambie kunguru aliweka mguu wapi? Maana kama jiwa ametumwa hakuna mahali ya kuweka mguu. Kunguru alienda alikuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Jiwa akarudi. Na wakati aliporudi Nuhu akamrudisha katika safina.
Tena akakoja 10 more days, akatuma jiwa tena aende angalie kama kumekauka. Jiwa hakurudi. Alirudi, akarudisha katawi, akajua the place is now green. Sasa nilikuwa mimi nalinganisha kuguru na most of us here. Bwana Yesu asifiwe. We are human beings, ambao we are spirit having other experience. Lakini tulikuja tukasahau kile tulitumwa. Wengine tunakibishana na manyumba, which is good, but not in expense of what of your mission. Wengine tunakibishana na mama, wengine tunakibishana na magari, which is good, but not in expense of your assignment in life. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niulize, je, unafanya kile Mungu alikuambia ukuje ufanye? Amen. Au wewe ni kama hiyo kuvuka? Ninaamini labda kuvuka alitoka akaenda akaangalia. Unajua sasa anavuka. Akaona misoga ya watu, na unajua kuvuka atakulaga nyama. Akaona hizi nyama ni mingi sana. Akasema wala nyama hakurudi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaambie namna hii wapendwa. Yesu anarudi. Yesu anarudi. Yesu anarudi hivi karibuni. Let's not forget the assignment that God gave us. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ambia jirani yako asisahau the assignment. Kwa mdogo tulikuwa tunatumwa sokoni au kwa duka. Na kwenda kununua sukari, majani na kitunguu. Na ninatoka bio sana. Inaambiwa utasahau. Namwambia mama siwezi sahau, hiyo ni vitu tatu. Naambiwa sema tena, sukari, majani na kitunguu. Naambiwa rudia hapa, sukari, majani, situseme, sukari, majani, na ninatoka bio. Nikifika kwa barabara, sometimes nakutana na marafiki. Nasema sukari, majani na kitunguu. Ninaona gari zikipita, sukari, majani. Bwana Yesu asifiwe. Ninaenda ninasipunguza sukari, majani. Ninaenda kinapofika kwa duka. Bwana Yesu asifiwe. Nimesahau kitunguu. Amen. Umeharibu usahau Edwin. Nimesahau nini? Kitunguu. Nasema nyanya, sukari na majani. Na ninaenda ninanunua nyanya, sukari na rudisha. Nimeleta kile nilitumwa. Ni nini nimefanya? Nimeruhusu macho haya. Nimeruhusu moyo wangu ubebwe na zile vitu ambazo zinaendelea around me, and I have forgotten the assignment. Wapendwa, ninawaambia hivi siku ya leo, tusisahau kile Mungu alitutuma kwa hii dunia. Wengine tutakapofuka ndio tutakapokufa kutoka katika huu mwili ndio utakumbuka wao. Na nikitoka mbinguni nilikuwa Mungu ameniambia niwe mhubiri wa kitaifa. Na saa hiyo umefanya kazi ya kuuza nyanya na vitunguu all your life. Sasa utarudi kusema ulifanya kazi gani wapendwa? Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea mambo haya wapendwa, na sijui kwa nini kuna mtu ninakumbusha. Mungu anasema fanya kile alikutuma ufanye. Hallelujah. Ninakumbuka kuna wakati Maisani alitumwa na mama yake. If I'm not wrong, alitumwa majani. Na mahali alitumwa kwa duka, akaenda akakuta jamaa anauza sweet. Au anauza sweet kwa wholesale. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati alifika hapo akasema ametumwa sweet. Na akakuja na sweet 10 na ngapi. Akaambiwa nienda urudishe sweet. Nilikutuma majani. Nilikutuma majani. Akarudisha sweet. Baada ya kurudisha, akaenda akaongezwa zingine zaidi ya 15. Akaleta tena. Sasa mama akashindwa, huyu mtoto kwa nini namtuma sweet? Namtuma majani ataleta sweet. Wakati alipoteremka akakuta yenyewe kuna mtu anauza sweet na ni majaribu kweli kwa mtoto. Anaona sweet, memory yake inakuwa sweet na anasahau kila kitu, ananunua sweet. Bwana Yesu asifiwe. Uliza jirani yako ni nini unanunua? Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Usiruhusu akili zako na moyo wako ukabebwa na yale mambo yanapita. Mambo haya wapendwa ni ya muda tu. Yatapita jamani. These things are seasonal. They are not there forever. They will go with time.
But what matters ni kile utalipresent or utapresent before God when you die, when you come out of this flesh. Bwana Yesu asifiwe. Ninaombea kwa jina la Yesu ya kwamba wakati tutakapotoka katika mwili huu tuwe tumemeremete kwa sababu tumefanya kazi ile tulitumwa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uliza jirani yako kama anafanya kazi ile alitumwa kufanya. Au wewe unahangaika huku na wamama na wadugu. Ulisahau. May God help us. Bwana Yesu asifiwe. Are we together? Hallelujah. Nifanyieni namna hii tafadhali. Are we together? Uliza jirani yako kama anafanya ile kazi alitumwa kufanya. Ukimwangalia unaona kama anafanya. Abia jirani yako angalia mbele. Na ukiona analala muamshe. Bwana Yesu asifiwe. Hatukuja kulala hapa kuliacha mattress, kuja tusikie neno. Matthew 14:22 the Bible says, and straight away Jesus constrained his disciples to get into the ship and go over to the other side. Ukiangalia hiyo andiko linasema ya kwamba Yesu mwenyewe ndiye alilazimisha, he constrained. The word constraining is the same word as forcing. Aliwalazimisha. Ni kama hawako wanataka kwenda vianda zaidi. Labda wangeulizwa wangesema wakwenda yeye mlimani wakakeshe katika kuomba. Maana ilikuwa mazoea ya Yesu kupanda mlimani na kuomba. Lakini hiyo jioni aliwalazimisha kuingia mashua waende ng'ambo ya pili ya bahari. Na walipoingia katika ile mashua Yesu hakwenda nao. Ingekuwa vizuri angeenda nao. Kwa hivyo kuna wakati sometimes Mungu huturuhusu tuendele katika mawimbi na tunafeel ni kama hayuko nasi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na katika safari ile ya kwenda kuvuka bahari, maandiko inasema bahari ikachafuka na kukawa na gharika, kukawa na shida mingi, upepo ukawa mwingi, na wakaona mahali imefika yenyewe ni usiku, kuna giza, mawimbi ya bahari imechafuka, wakajua hapa hatutaponea. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ushawahi jikuta kwa hali ambayo unaangalia unasema mimi kama sio Mungu sahihi mimi najua sitapona. Ushawahi jikuta kwa hali ambayo unaangalia Mungu asipokuja nitaenda. Nisikia hata mwingine aliambia Mungu sahihi usipokuja mimi nakuja. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaangalia hali unaona Mungu asipokuja ni mimi ninaenda. Bwana Yesu asifiwe. Walipika that situation. The situation and the circumstance was so tight to an extent they thought today is the end of us. Bwana Yesu asifiwe. Na wakalia, wakahusunika, na ndio wakajiuliza maswali, kwa nini Yesu alitulazimisha tuingie katika mashua tuvuke ng'ambo ya pili? Kwa nini hakuturuhusu twende na yeye mlimani tukakeshe? Kwa nini alifanya haya? Bwana Yesu asifiwe. And at the middle of the night, the Bible says, wakaona mtu anayekuja katika bahari na wakajua hii ndio tunasikiaga inaitwa majini. Kila mtu aseme majini. Bwana Yesu asifiwe. Wakajua hii ndio tunasikiaga kuna inakuanga baharini inaitwa majini. Because surely hata wewe ukiona mtu anatembea juu ya bahari usiku wa saa, ilikuwa saa ngapi? The third watch, saa 9. Saa 9. Kuna giza, bahari imechafuka, alafu uone mtu anakuja kwa bahari. Utasema ni nini? Ni majini. Bwana Yesu asifiwe. And the Bible says they were terrified. Wakaogopa mno. Wakaulizana, jamani, hii kitu tutatoboa leo kweli? Lakini wakati waliangalia vizuri, wakaona ni kama ni Yesu. Peter akasema, Yesu, kama ni wewe niamrishe nikuje. Yesu akamwambia, ni mimi, ruka na ukuje. And he began walking in that very crisis in the storm that was almost sweeping them away. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema hivi wapendwa, gharika za maisha zinaweza kukugharikisha. Usipokuwa mtu ambaye ni wa kusikiza Bwana, gharika zinakujanga kumaliza mtu. Lakini nashukuru Bwana, wakati gharika zinapokuja ukisikiza Mungu, hazikuachi jinsi zilivyokukuta. Zinaacha imani yako ikuwa imeinuka. Zinakuacha mtu tofauti anayeweza
kutia wengine moyo siku ya kesho. Hallelujah. For the first time Peter jumped into the water and he began walking by faith toward Jesus. Lakini wakati alipoangalia mawimbi na wingi wa upepo, he began doubting and then he began sinking. Bwana Yesu asifiwe. And he cried, Jesus, save me. And then Jesus took him from the hand. Na akamwokoa, akamwambia, why did you doubt? Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema hivi wapendwa, tunajikutana hali zingine ambazo we did not call for. Na hapo ndio unakutana watu wengi, wakati mtu anapitia hali ngumu, watu wanakuanga wepesi wa kulaumu na kushutumu. Amen. Na wanakuambia ungefanya hii, ungefanya 1 2 3, na hawajui hali unayojikuta hii. Sometimes it is not your own call. It is God who has forced you to go through that with a reason. Ninajua kuna watu wanapitia hali zingine sahihi. Unauliza, jamani, nilirogwa na nani? Sio kurogwa unarogwa. Ni kwa sababu kuna mambo Mungu anataka kutengeneza ndani yako, na kuna mambo Mungu anataka yaupike kwako. Ndio maana ameruhusu hiyo gharika katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa ninasoma mstari katika Biblia ambao umesema that the steps of a good man are ordered by the Lord. Number 1, if you are going to be led or to be if your steps are going to be ordered by God, number 1, you have to be a good man. Bwana Yesu asifiwe. Na hizi steps sometimes Mungu hutuongoza katika mioto. Tafadhali wapendwa, ninaomba mnishike. Kuna wakati Mungu mwenyewe ataorder your steps not only to the right path, sometimes into the fire. Na ndio maana Isaiah 43 the Bible says, when you walk through the fire, I shall be together with you. Nataka niulize wapendwa, kuna mtu akiwa katika his own right mind anaweza kujiongoza kaingia katika moto? Na huyu mtu ambaye Biblia inasema amepatikana kwa moto, amepatikana aje kwa moto? Ni kuongozwa, aliongozwa. Na wapendwa, nataka kushika namna hii. When the Bible says or talks about leading, katika tamaduni za Waisraeli, wafugaji walikuwa wanaongoza kondoo. Unajua hapa Afrika ndio tunajifanyanga opposite. Maybe somebody can give me one study of mine. I'll show you something. Toa tu mic moja ulete. Ni vizuri kudemonstrate watu washike. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Avia jirani yako angalia mbele. Lazima tushike kitu leo. Lazima tushike kitu. Bwana Yesu asifiwe. Let us assume hii ndani nilikuwa nataka kuifanya namna hii. Ikae hivi. Let us assume hakuna mchungaji hananga fibo. Tuassume hii ni fibo ya mchungaji, right? Bwana Yesu asifiwe. Na kila fibo, wale ambao mnajua fibo za kulisha zinakuwa na kakitu hapa. Si mnakaona vile ninafanya? Na wana wa Israeli kama wachungaji wengine walikuwa wanabeba fibo, rungu ya kulisha kondoo. Inakuwa na kazi kadhaa. One of it ni wakati kondoo imeanguka, hiyo kakitu ndio inashikagwa inafuta kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo portion kamekuwa kawa kanashika kondoo kanaifuta. Na number 2, hapo portion hii fimbo pia inakuanga ya kudefend kondoo kutokana na wanyama. Pia hii fimbo inakuanga na kazi ya Bwana Yesu asifiwe. Wakati amebeba namna hii, kondoo zinaona hii fimbo. Maana most of it inakuanga mrefu kuliko mchungaji. Unanishika wapendwa? Na wana wa Israeli au wachungaji wa Israeli hawakuanga wanalisha kondoo kama vile huwa tunafanya. Walikuanga wanalisha kondoo kwa kuongoza. Unajua huku Afrika tunaongoza na kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Si ni kweli? Wale mmelisha kondoo au wanyama. Who lead who? Kondoo ndizo zinaongoza. Unasikia jamaa kwa nyuma anasema, lakini ulishaji mzuri wa kibibilia unafaa kuwa wapi? Unafaa kuwa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kondoo sikufuata. So the Bible says he shall lead you. So if God is leading you, where is he? Wapendwa, nataka tuongee. Kama Mungu anakuongoza, ako wapi? So ukijikuta kwa moto, nani amekuongoza kwa moto? Na ndio maana nasema katika moto niko na wewe. Mungu anapatikanaje katika moto? Are we together? Na ndio maana nimesema Jesus constrained the disciple here to go into
the other side. Hawakuwa wanataka, lakini kwa sababu ilikuwa orchestrated, ilikuwa planned by God for them to learn a lesson, aliwarasimisha waingie katika mashua. Wapendwa, kuna sehemu zingine tunazikutanga ndani yake, sio kupenda, tumeongozwa huko na Mungu mwenyewe. Katika mioto unajikuta uko katika moto divine wa kuchoma ndio utengenezeke. Bwana Yesu asifiwe. Are we together? So wale ambao mko katika mioto ya aina hii, ninaombea neema mstahimili mawimbi na mioto. Amen. Maana katika hiyo mioto mtatengenezeka, mtakuwa watu wazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Au mtu kambani mnalishaka kwa wazi. Unaongoza. Na ndio maana Biblia inasema sheep they hears my voice. Amen. Kondoo zinafaa kusikia sauti ya mchungaji na kuifahamu so that they can follow you. Munanisikia wapendwa? They should know your voice so that they can follow you. Because if you don't know the voice of the shepherd, you will not follow him. Are we together? Bwana Yesu asifiwe. Because the shepherd is not leading from behind, he is leading from front. Are we together? Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba Mungu jioni ya leo ninapoendelea kuhubiri mahubiri haya, Mungu akatupatie neema tustahimili mawimbi haya, maana it is not meant for our destruction, it is meant for our good. Bwana Yesu asifiwe. Are we together? Yes. Matthew 4:4, the Bible says that Jesus was led up of the Spirit. Look again. Jesus has been led of the Spirit into the wilderness to be tempted of the devil. Yesu ameongozwa na Roho. He is led. Sio aende kakule mikate. To be tempted of the devil. And when he had fasted 40 days and 40 nights, he was afterward hunger. And when the tempter came to him, he said, so the devil knows, wakati tunajaribiwa most of the time, huwa tunajaribiwa katika maeneo ya mahitaji. Katika maeneo ambapo tuko na upungufu. You will never be tempted in the area that you are not in need. Wakati hauna pesa ndio utajaribiwa kuiba. Wakati hauna ndio utajaribiwa kuchukua ya wengine. Wakati uko na shida fulani, for example, devil knew tulikuwa tunahitaji keyboard kwa praise and worship. Right? He did not come to touch the speakers because he know we have many. He have come right to the keyboard because he knows when he touches that area, we will fall short of what we need. So wapendwa, most of the time, if you see yourself being tested or tempted in the area or in a given area, that is the area that you are in need. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninaombea kwa jina la Yesu katika majaribu haya mkaweze kuyashinda. Jesus was led. He did not just go to the wilderness. He was led by the Spirit. Not the bad spirit, by the Holy Ghost into the wilderness. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashukuru Bwana, maana he overcame. And he set an example ya kwamba we can be tempted or tested and also emerge victorious. Romans chapter 8 verse 17 and 18, the Bible says that we are joined here together with Christ. And if so be that we suffer with him, then we shall be glorified together. Wapendwa, tukiteseka na Yesu, tukikubali kuteseka kwa ajili ya ufalme huu, we shall be glorified together with him. Amen. Verse 18, the Bible says, for I recall that the suffering of this present time are not worthy to be compared with the glory which shall be revealed. Wapendwa, baada ya mateso na dhihaka na mawimbi, kuna utukufu utafunuliwa na hatutakuwa jinsi tulivyo baada ya dhihaka. Bwana Yesu asifiwe. If you can remember when Jesus was on the cross, if you compare wale watu walikuwa wanafuata Yesu kila siku kwa sababu ya mikate, kwa sababu ya ishara na miujiza, and the group that was left when he was being crucified, there is no comparison. In fact, wakatoroka mpaka Peter. So mara mingi wakati unapopitia mawimbi, marafiki huwa wanapungua. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Wakati, if you are not fasting, if you are not feasting, you are fasting. You don't have many friends. If you are not rising, you are going down. You don't have many friends. Wait until when you begin to feast, you have so many friends. They left Jesus. Even Peter, who had promised Jesus that I will not leave you, I shall be with you, he left him. But I thank God, after Jesus was glorified, the Bible says he drew the world to him. Akafuta dunia kwake.
Nataka kusema wapendwa, kama unapitia dhihaka na mawimbi na mateso, vumilia mpendwa. Kuna wakati wa kutukuzwa. The Bible says that the cry may endure for a night, but joy comes in the morning. Your joy is coming. Are we together? Your joy is coming. Bwana Yesu asifiwe. Mateso tunayoyapitia, maandiko yanasema hayawezi kulinganishwa na utukufu utakaofanya nini? Utakaofunuliwa. Kwa ninaangalia watumishi hawa wakubwa, watumishi kama akina Harrison Ng'ang'a. Si ni kweli? Na sometimes ukiangalia how people congratulate them. Nilisikia Harrison akisema ya kwamba sometimes anatumiwa na watu more than 200 messages za kumtia moyo. Umekuwa baraka kwetu, umenibariki, uliomba, you know, those kind of stuff. Lakini ukiangalia the same man of God, wakati alipokuwa anaanzia, the stories that he give, how the race or the journey was, you can't compare him with the glory he is enjoying today. Wapendwa, nataka kusema hivi, there is no glory without the cross. Na wapendwa, tuvumilieni mateso. Let's endure because we shall enjoy after we endure. Bwana Yesu asifiwe. Sijui leo ninaongelesha nani na ninaongea kuhusu nani, lakini ninaamini ya kwamba kuna mtu anapitia mambo mazito, mambo ambayo unakaa unaangalia, unaona yenyewe ni kama Mungu aliniacha. But I want to say this, God is still with you. Hallelujah. Amen. God is still with you. But you know the problem when we are going through issues, we don't feel God. We don't feel Him. You don't feel Him. And that is the joy of the devil. Man, when the devil is striking you, when he is fighting you, one of the reasons why he is fighting is so that you can be discouraged and you forfeit God and you curse God. That's why Job aliambiwa na mkewe, tusi Mungu ukufe, wacha ujinga. Na marafiki zake watatu wakaja wakamwambia, who being righteous anaweza kupitia madhihaka kama hayo akiwa mtakatifu? Bwana Yesu asifiwe. Wakamdhihaki hapale for a whole week. Wakamwambia hii kitu lazima kuwe kuna dhambi umefanya, ndio maana Mungu amekuachilia. Na yenyewe ukiangalia inakaa ni kama Mungu alikuwa amekuachilia. Sababu amepoteza utajiri, amepoteza watoto, amepoteza marafiki, amepoteza kila kitu, mpaka mwili wake bado uko na shida. Lakini nashukuru Bwana. At the end of it, God glorified Job. The same way God glorified this church. After these temptations and trials and hardship, God is going to glorify this church. Na wapendwa, ningetaka muangalie kalenda leo Mark. Sisemagi hivyo kwa mahubiri, lakini ningetaka muangalie kalenda ya leo. I want you to mark for your calendar today. What is today? Bwana Yesu asifiwe. Leo ni 29 of November. Next year on November, nataka sijui tutaifanya namna gani. Nani anaweza kutuwekea hiyo date ya leo? Na si sawa? Lakini unaweza kutuwekea hiyo date ya leo? Yes. Utasahau? Eh? Eh? Utasahau. Maana nina feel next year date kama leo. Ningetaka tuwe na sherehe hapa. Maana nina feel. Na you mark my word. Nina feel next year time like this. Date ya leo. Hebu angalia itakuwa siku gani? Pale mtaangalia muangalie itakuwa siku gani. Na ninaongea mambo haya prophetic. Kinabii. Amen. Amen. Itakuwa date gani? Mniangalie. Hallelujah. Amen. Itakuwa date gani wala mko na kalenda? Itakuwa Monday. Sasa itakuwa lini? 28. Leo ni 29. So itakuwa 28. So next year 28. Nataka tuwe na sherehe hapa. Amen. Ya kushangilia Mungu kwa sababu kile atakuwa amefanya kwa hii church. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mtaweka hiyo date? Yes. Hallelujah. Amen. Because we are going to the next level. Devil like it or not, amen, we must go to the next level. Amen. So ningetaka tuangalie what does crisis and storms of life bring into our lives. Let's see the observation of what happens when we go through crisis and storms. Ni vizuri kufahamu mambo haya wapendwa. Hallelujah. Devil is a liar.
Najua alitumana waguze gari langu, lakini mimi namwambia ameshindwa. Amen. Alifikiria sitaendelea na kuhubiri, mimi naendelea na Injili. Amen. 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 Now, this is the observation I want us to make. Number one, God is always with us in storms and crises of life, even though sometimes we don't feel him. Mungu yuko nasi katika mawimbi ya maisha, hata ingawa wakati mwingine hatumuoni na hatumsikii. God is always with us in storms and crises of life, even though sometimes we don't feel him. Kuna ndugu mmoja alipitia hali ngumu sana, na siku moja akawa anauliza Mungu, si wakati nyuma nilikuwa nikitembea na wewe naona tukua wengi, lakini siku hizi ninaona hatua mbili peke yake. Na akauliza Mungu, kwa nini Mungu umeniacha? Bwana Yesu asifiwe. Where are you God? Because nilikuwa nimezoea kutembea na wewe, ninakuona kando yangu tukitembea, lakini wakati huu sikuoni. Na Mungu akamwambia kwamba the reason why hunioni ni kwa sababu wakati mioto na mawimbi imekuwa mingi, nimekubeba. So unaona tu hatua zangu. Bwana Yesu asifiwe. Many times when we are going through crisis, things become so tight to an extent we don't feel God. We don't even sense him. And we are tempted to think that we are alone. Lakini nataka kusema hivi wapendwa, even in that very storm, that big storm in your life, God is still with you. Akikuacha dakika moja Mungu, my friend, you are done. So God is always with us in storms and crises of life, even though sometimes we do not feel him. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Umeshika hiyo? Mungu yuko nasi katika mawingu hata ingawa sometimes hatufanyi nini? Hatumuoni na hatumsikii. Number 2, God allows storms in our lives to test our faith, love and trust for him. God allows storms in our lives to test our faith. Mawimbi yanakuanga ya kujaribu imani zetu. Mawimbi yanakuanga ya kujaribu imani yetu. Because when things are right, many times we can deceive ourselves that we have faith. Imani huwa inajaribiwa na mawimbi. Petero hakujua kiwango cha imani yake mpaka wakati alipoambiwa aruke kwa maji. Amen? Amen. Sometimes your heart can deceive you ya kwamba uko na imani until when that very faith is tested by fire and storms. Wakati unaangalia unaona yenyewe hii nyumba itafungwa. Na hata watu wanakuja na kuambia, my friend, kesho hiyo nyumba jioni nakuja kuifunga. Pamoja na nyumba kufungwa, unajua hiyo ni aibu tu. Si ni aibu? Bwana Yesu asifiwe. Si ni aibu. Lakini Mungu anataka aone how you can behave. How is your faith? Imani yako iko kwake, or you can think to go back to your boyfriend. Yule alikuwa anakulipia nyumba, Jimmy. Bwana Yesu asifiwe. Are we together? Amen. Mungu anataka aone, can you think of going to Egypt kidogo? Na mseme hata Mungu anaelewa. Hii nyumba sasa ikivigwa itakwenda. Wacha niingie Misri kidogo. Mungu anataka aone, to the very last of your minute, can you trust in him? Sasa hapo ndio Mungu anajuaga niko na mtumishi au sina mtumishi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Wakati imani yako wapendwa inapojaribiwa, does it qualify? Does it still stand? Au unasemaga wanagaia tairagia wetairetie. Mungu anasaidia mwenye anajisaidia. Unajua kuna mistari ya Biblia tunatengeneza siku hizi. Mfano ni Mungu anasaidia na anajisaidia. Ya pili ni Mungu ataelewa. Hiyo mistari yote ukisoma hakuna mahali utaikuta kwa Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Na hata wengine unasikia wakisema hata Mungu angefanya hivyo. My friend, Mungu angefanya hivyo umefanya. Hata angekuwa wewe angefanya hivyo. Mungu hawezi akafanya hivyo. Kwa Biblia hakuna mtu. Yale mambo yote wapendwa tunayapitia. Hakuna mambo tunapitia dunia hii ambayo ni mageni. It is just a repetition. Kama wewe unakibishana na wewe na usherati, kuna kijana alitoroka usherati. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe unasema ni mali yako imeguzwa, kuna mtu mali yake iliisha. Kama wewe unasema ni kuachwa na mabibi, kuna mtu aliacha
lakini wakati tunajaribiwa ni imani yetu Mungu anataka aone imesimama wapi na kama iko dhabiti. Bwana Yesu asifiwe. Wale wote ambao mmekaa chini, mnajua hii kiti ilijaribiwa? Do you know this chair was tested? Yes. Mnajua hii kiti ilijaribiwa? Yes. Na mnajua kuna weight ambao haufai kuwekea hii kiti. Na ndio maana mnaonaga watu wengine wakigia kanisa, anaweka hii tu viti inakuwa bili. Anakalia bili, unafikiria anajipenda, sio kujipenda, anajua weight yake. Akikalia hiyo kakiti akiwa peke yake anasikia hii kakiti kanaweza kwenda ile time. So anawekelea tu hii. Maana pia hii kiti kuna ile weight walijaribu wakaona beyond this weight haiwezi beba. Bwana Yesu asifiwe. Na hata shape, angalia shape yake. Mwenye alitengeneza hii kiti aliangalia shape ya behind. Hata isiangetengeneza kiti iko inakaa mwamvuli, you can guess what would happen. Bwana Yesu asifiwe. Aliangalia ni kazi yake akadetermine the shape and also the weight. Nataka kusema hivi wapendwa, hata ile majaribu unajaribiwa nayo, ni Mungu ameyapima na anajua unayaweza. Kwa hivyo usiseme ya kwamba nilianguka kwa sababu majaribu yalikuwa mingi. Majaribu Mungu aliyapima na akajua dada fulani hii ataweza. Haleluya. So hata kuja kuniambia mimi sijui nilijikuta. Wewe ni wewe ulijipeana. Maana majaribu ilipimwa. Kwa nini hukuacha koti kama Petero? Kama Yusuf. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. God allows storms in our lives to test our faith. If your faith is tested today, nataka wapendwa niwaulize, if your faith is tested, will it stand the trials? God allows storms in our life to test our faith and laugh. Sikieni wapendwa, and laugh. What laugh? Laugh for God. Muriki, love for God. Unajua hii mdomo ni rahisi sana kusema I love you Jesus. Kama vile Petro alikuwa anaambia Yesu. Petro aliambia Yesu even if everybody live. Akamwambia mimi nitakufa na wewe. Yesu akamwambia Petro, please. Mimi naona jogoo ikiwika mara 3 utakuwa umenikana. Lakini within Peter he was feeling strong. Shetani alifanya nini? Alisikia. Sasa anataka aone kama nitahubiri. Takuja hapa nisema, Petro, mahali umefika. Ninataka tafadhali. Naendelea. I want to prove to the devil I can still stand. Yes. My life is not consistent. It does not consist of what I have. I still worship him with money without money. Yes. With a car without car. Yes. Hallelujah. Amen. Unajua niliona a certain bishop amekuja wa hii church akaingia. Na wakati alikuja aliingia na fujo sana. Hiyo I think it was 2 weeks back. Akaingia na fujo sana na akasema ni ndani hao mnaendelea hapa kupiga kelele, mnatusubua siku kama hizo. And then nikamwambia mimi ndiye pastor hapa na ukiona hii kulikuwa na mambo mazuri sana. Kama ukiona mambo hii yanaendelea ni kwa sababu tumekuwa tukiomba tukitafuta Bwana. Sasa niliona bishop amekuja. Akaniacha pale nyuma. And then nikaletewa kabarua na one of the ushers. Nafikiri ni usher wa pande yake. Sababu kalikuwa kameandikwa nimewafrustrate, nimewadisappoint, tunawasubua. Na nikaandikiwa ati wakasema ati tunakutuma Jangwani wiki 2 kwa sababu ya kutusubua. Sasa wiki 2 zimeanza, wiki ya kwanza imeanza baada ya kuchukuliwa gari. Lakini si wainabii. Wapendwa wasipende. Amen. So wapendwa mimi siwaambii mambo hapa zielewe. Ninaelewa kile ninawaambia hapa. I am speaking what I have gone through in life. And I think this is the last, because the devil, shetani wakati anakuja na mnishike, akija huwa anaangalia where he can touch you. Usikie uchungu. Ndio maana alisikia nikisema akiniitisha hii bao. Sasa akiniitisha bao sio kitu, hata sija. Na peanaga hata mimi kuliko hiyo. Akasikia nikisema akigusa gari. Tumejua siri yake mahali. So devil does not know you until you speak. Ndio maana ni chunga mdomo yako. Hata mimi nimesoma leso. Nimesoma leso. Alisikia kumbe wanasikizaga injili. Na labda hata wengine wametumwa wako hapa. Wanaenda kupeleka ripoti. So kama mko hapa msikie, ninaendelea kuabudu Mungu. Amen. Na gari yako mnarudisha.
Na msiporudisha na nunua ile kubwa. Labda wanaweza kuwa hapa. Kama walisikia nikisema bao, hata hii labda anasikia. Kwanza isema kwa Wasikie. Ninaendelea kuabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wachani wapendwa niwaambie. Hii kanisa Mungu anaenda kuinua mtashaka. Hii. Apia jirani yako take your position. Hapa mtaona kila mmoja aiona. Lakini nashukuru Bwana Mungu wa mbinguni, maana vihaka hizi na majaribu haya yanatuacha tukiwa juu, sio chini. We are being promoted. So if you want to know, ni kama mama wakati wa kujifungua ukifika. Haijalishi kama ni barabara au ni juu ya mti au ni kando ya barabara au ni kwa hori, kama siku imefika. Siku yetu kama imefika, katazaliwa. Pia jirani katazaliwa. Haleluya. Lazima ni chavinya. Bwana Yesu asifiwe. Na hatuachi. Unajua unajaribu kutamba na keyboard, sijui nini, hatuachi. Ambia jirani yako hatuachi. Amen. So my mentor akaja akaniambia, maisha yangu acha nikwambie, nimeonyeshwa na Mungu kubadilisha magari kama huu. Amen. Unabadilisha magari kama huu. Na siniwaambia the same thing hapa sana. Nitakuwa nafikiria ile nikivaa suit ya blue na kuja na ya blue. Amen. Hallelujah. Na hata wewe utabadilisha yako. Kwa jina la Yesu. Amen. Hallelujah. Amen. Unajua ni kwa nini? Tunalipia gharama. Sisi tunalipa gharama. Yes. Wakati Mungu alikuwa anataka kufanya Abraham father of many nations, alichukua nini? Aliitisha nini? Ukitaka kujua kile ile grace unaenda kupokea, angalia kile Shetani anachukua. Ile kile kai mtarangi shikeni. Ukitaka kujua ile grace utatembea nayo, angalia kile Shetani anapiga sana kwa maisha yako. Anaona huyu mtu grace yake ni ya pesa. Unakaukua mpaka ujue wewe. Ukitambua ile grace utatembea nayo ya pesa moja hiyo. Bwana Yesu asifiwe. I hope now I'm preaching. Kuna mtu ananishika. Ukiona maeneo unapigwa sana, that is the area your grace is in that area. Zingatia hapo. Sio kwanza kusema sijui mimi naambia Shetani, mimi ni mtu wa kutembea miguu kiniangalia namna hiyo. Mtu akona mafuta mingi namna hiyo kutembea miguu. Hiyo level tulitoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Habia jirani yako ile level nilitoka. Amen. Ni kama mwizi akuja kuibia kagazi ile unapikaga na. Ati sasa anafikia hutaipiga tena. Gasi sasa aliiba. Gasi zimeisha kusoka. Smartness. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Shetani huwa anakaa. Kuna siku yetu nyumbani kulikuwa na mbwa fulani. Hiyo mbwa ilikuwa kali. Mpaka kwetu tulikuwa tumeandika tahadhari mbwa kali. Bora kaniteleza. Kuna na mbwa baya sana. Sasa shida ya hiyo mbwa ilikuwa inakibishana na gari ziko kwa barabara, inataka iume gurudumu. Mjua na mbwa za aina hiyo. Yaani inaangalia gari, inaona hii kitu hii. Inataka ikibishana iume, na sasa haijui kiuma gurudumu itapiga soma sote ikufe. Lakini kama gari haiendi, haina shida. Adui inaona sasa nimeshinda. Sasa inarudi. Acha gari ianze kwenda. Inataka yume. Sasa that's how the devil behave. Hana shida na wale watu hawaendi. Ukiona maisha yako hata hakuna my friend wewe anza kwenda. Anza kusoka ndio utajua kuna nini? Kuna watu wanashughulikiaga wengine. Lakini nashukuru. The reason why he is fighting us is because we are moving. Amen. We are moving. Yes. We are moving. Yes. In Jesus name. Amen. Wewe kuna siku niliekeaga my wife kibada ya bogas. Kitambo wewe wakati uliona tu udhiri. Mahali nilimwekea kibada ya boga, kulikuwa na dada mwingine naye alikuwa na kibada ya boga kando hapo. Sasa my wife akawa akiniambia mimi sijui siku hizi. Alianza kumea vitu kwa miguu zinatoboka. Vitu yani akaniambia sasa ni nini? Akiacha kibada anapona. Akirudia kibada. Sasa wale ambao mmetembea mtaniambia hiyo ni nini? Bwana Yesu asifiwe.
Maana kuna pepo zingine zinaanzaga kukushughulikia kwa sababu umeanza kuinuka. Na ndio maana unaona watu wakianza kuomba, Baba katika jina la Yesu. Unakuja maombi hapa, wakati kuna maombi unakuja kidogo, unashughulikiwa, unasema hiyo maombi sio vita. Nilijaribu kwenda kanisani siku moja mpaka mzee ananipiga. Ni kwa sababu shetani anataka uache. Kama kuna kitu sio kuacha ni hiyo. Enda kila siku. Zingatia mpaka shetani he is not giving up. Nani washawahi kujaribu kufunga hapa? Wazo tu ya kufunga ikijia unaanza kuhara. Hamuja ipitia hizi mambo basi hamuja. Wengine hata ni mama mtu akifikiria kuomba, kufunga na kuomba, siku zake zinaanza. Si mnajua? Anashangaa kai, ni nini baya? Na ulikuwa mzuri. Shetani ameanza kulia na hizo life. Na lakini ukizingatia one huacha nacho. Ni kama sasa vile mmeona. Ameona okay tutatumia drum na tutumie bass guitar. Kumbe hata hii kitu does not akarudisha. Rudishieni wao. Rudishieni yeye hiyo kitu. Sio imerudi hata kabla ya kumaliza ibada. Na ndio maana niliwaambia toleweni Museveni hadi ndani. Don't buy the ideas of the devil. Ati sasa anataka uimbe wimbo wake. Anakuambia sema umeisha, nimeisha. Sema nimekufa, mimi sikufi. Haleluya. Anataka uimbe wimbo yake. Anakusukumia kitu, alafu unasikia akili kiambiwa haki hii mwaka utoboi. Na yeye anasimama hapa, wapendwa, nikukumbukeni kwa maombi, sioni nikimaliza mwaka utakufa. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe kama Shadrach, Meshach na Abednego. They told the king, Mungu asituokoe au atuokoe na moto, we shall not bow to you. Amen. We are ready for any eventuality. Amen. But we are not bowing. Yes. And I'm saying this so that the devil can know and can hear from where he is. Yes. Hatuachili. Yes. Maombi kama kawaida. Yes. Ibada kama kawaida. Kanisa masaa kukuja mapema kama kawaida. Kwani amekata miguu? Bwana Yesu asifiwe. Yes. Hallelujah. Yes. Nilikuwa ninawaambia hivi sijui ni Friday. Uhuru akitoka town na kuja Machakos, atasimamishwa na soja mgani? Atasimamishwa na chief mgani? Na gavana mgani? Kwa nini? These levels. Unanishika. So na wewe until you fight these things, until you fight them uwe juu yao, you never rise. Unajua ni kwa nini? Watakao wakakusimamisha. So the best thing unaweza fanya ni kuwapiga, mpigane, waweke chini. Watakuwa wanakuona wanasema give him way. Tunamjua huyo. Na ndio maana Paulo alisema niko mpaka na alama. Wacheni kunisugua. Unanishika wapendwa. Yes. So when you fight them and you confront them and fight them and defeat them, they give you way. Ndio maana mnaona watu wengine wanainuka ni kama hakuna shetani. Nilienda kwa kanisa ya Harrison nikashangaa. Hiyo kanisa haiko mahali kuna watu. Lakini kanisa imejengwa. Hiyo kanisa ni kubwa nafikiri ni 1 acre. Hall nzima 1 acre lakini inajaa watu wanasimama. Wacha hii ya watu 200 hapa. Lakini mnajaribu sema weka. Na hata hii ni afadhali. Makanisa mengine huku nakuta watu 10. Wamejongewa hapo juu ya hewa hii. Hallelujah. Na unajua ni kwa nini? Ushawahi weka kidole kwa moto namna hii? Sitawahi kudicha hiyo kidole hapo. Ile kuchupe. So, na nini mkijaribu mkipua kidogo, nasema wacheni na hiyo maombi tafadhali. Kuna mahali wacha tuguze. Wacha kieleweke. Mwenye atashinda, let him carry the day. But we are not going to be under the mercy of the devil until when? Bwana Yesu asifiwe. Ati yeye anajaribu, anaguza gari, anaguza hii, shaitani ashindwe. Amen. Ati aone kama sasa tutaacha. Nani? Kwanza zaidi ameguza nyuki. Sasa ushaiona nyuki vile zinashambuliana. Paka zingine zinakufia hapo. Hivyo duga na inakufia hapo. Afia jirani yako hatua chini. Hallelujah. But after this there is glory. Kuna utukufu. Wapendwa tuvumilieni. Tusio watu wa kuonyesha shetani mgogo. You know the reason why hata silaha za kiroho hazikuangi nyuma. Au hamjui? Silaha za vita za kiroho hakuna ile silaha imewekwa na hapo. Diria haki kwa kifua. Mshipi kiunoni. Haya kichwa kuna chepeo ya wokovu.
kuna sword of the spirit, the word. Kila kitu iko mbele. Unajua ni kwa nini? Because we have not been decided to show the devil our back. So the moment vita zimekuwa kali, unajua sasa kama umelindwa pande hii, uko na ngao ya imani, ukichukua mishale you stop it. Lakini wakati umeamua sasa imekuwa too much, unageuka nyuma. What happens? Nyuma hakuna ulinzi. Nyuma hakuna kitu imekufunika. Unawekwa mishale. Unadugwa kudugwa, mwisho unakufa. So the best thing is forward ever, backward never. Forward ever, backward never. So hatuachini. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Acha wewe ati umekosa lunch peke yake. Haki Mungu, niliokoka nitezeke. Sasa nimesija kula lunch. My friend, lunch. Uliza wengine. Tumekosa hata sapa. Na bado Yesu ni Bwana. Amen. Tukakosa lunch na sapa na lunch na sapa na bado Yesu ni Bwana. Hallelujah. Na mnajua shetani akiona utingiki hiyo majaribu dogo anaachana nayo. Anaacha kukuletea hiyo. Lakini so long as shida yako ni ukijaribiwa kidogo unapiga tu. Hata huyo mama akisema kweli gani? Anaweza niita puda. Ananiona mimi ni puda, my friend. Na inakusugua. Nikikuita puda imejipandika hapa. Ati sasa hii ndio puda. Mnaiona hapo kwa uso. Puda. Puda. Iko. Nani atajua uliitwa puda? Lakini ukiruhusu ikie kwa moyo itakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu atakuita puda muonyeshe wewe hata hakuna kitu. Unafikiria kesho atakuita? Atakuheshimu. Lakini sasa wewe mpaka unamwandikia barua, mpaka unaenda kwa chief. Kuna mama, she is physically insulting me. And psychologically insulting me. Ananiita puda tu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Nataka tupigane mpaka tufike level ya kwamba shetani aachilie hili kanisa. For this. Amen. Level hizi za kupiga tukipingwa na vitu dogo zifike mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maana tutakuwa tumeenda level za juu. Hallelujah. Amen. Lakini watu hawataka kusahimili mawimbi. Akiguswa kidogo anasema mimi hiyo kanisa sitawahi tena. Na umeguswa tu shetani haona vile utabia. Hebu gusa kidogo. Na nilisikia hawa watu wanaendaga ame ndio watolewe useveria ile nilikuwa ninasema. Wanakuwa subjected to very hard situation. Number 1, unajua sasa kijana kama amelelewa na mama, amezoea kukula lunch, supper, breakfast, heavy. Na wengine wanakula hata usiku. Kuna watu wanamkaga usiku watapitia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Au nyinyi mnakulaga mara ngapi kwa siku? Na msidanganye mtu kwa chache. Mnakulaga mara ngapi kwa siku? Tuhesabu breakfast. Lunch. Na ya saa 9 ile ngoja chai ya saa 10. Kuna watu wanakulaga mfululizo. Any time is eating time. Bwana Yesu asifiwe. Ndio watolewa useferian huu. They are subject. Na nilisikia hata ukihapa jeshi unarudishwa. Utatafuta mpaka urudishwe. Afadhali ukufie huko, wajua ulikufa. Si ati nimeona huko ni ngumu. Kwanza kwa masaa kuamka nasikia kwa naamka kwa sisi saa 9. Filimbi. Hata kama ulikuwa unaota unasimama yes sir. Afadhali uende na kiamka na huko kwa barabara. Lakini bwana unaona kwa very discipline. Wao hamuja wahi kujulia ni kwa nini maaskari wanapiga raia ni kama hawana huru. Ni kuona wanawaona mko soft sana. Soft mwingi. Wacha tutoe uso. Na ajue anaumiza. Ajue ni severe wewe sio na ofisa. Bwana Yesu asifiwe. Unaangalia hiyo tumapo inakusugua hapo vile unawasugua. Akikumbuka vile alifanya anasikia kukuua. Amen. Amen. Unataka kuwa mchungaji? Utastahimili yale mambo tunapitia kama wachungaji? Utastahimili? Au utasema kama hili inafanya hii mambo yote ni wacha na hiyo wokovu? Taka basi sasa tuondoke.
Madaka 10. Wapendwa, I want to say this nikiendelea kumalizia. Wacheni tustahimili mawimbi ya maisha. No fire that is meant to destroy you if you are a believer. Every fire is meant to make you better. Amen. It is meant to make you refine you. Mioto inakuanga ya kurefine. Mnasikia? Refining ni kuondoa impurities. Kuondoa mambo ambayo hayastahili kuwa na mtu kama wewe. Maana huwezi kuitwa mtumishi wa Bwana umejawa unafiki, umejawa unforgiveness, umejawa compromising, umejawa kubebereshwa. Wewe tafadhali, pastor, na kusihi enda kanisani leo. Tafadhali enda uwahubirie. Na ni Mungu anakwambia hivyo. Mungu. Atinaambia Mungu, unavuka kwa nyumba unaangalia. Hii matope yote hii. Mungu ataelewa, siwezi kwenda kuwahubiria. Wewe. Hiyo usafiri niko nayo itatolewa. Bwana Yesu asifiwe. Itatolewa. Na kutolewa kwa usafiri, wapendwa, sometimes sio rahisi. Unapitishwa mawimbi. Something you did not call for. Unaingizwa ndani. Unajikuta kwa kitu unaangalia unasema, "Guy, what did I do wrong?" Hakuna kitu ulifanya baya, ni useverian na upuzi inatolewa ndani yetu. Mungu atusaidie. Kwa hivyo kuna mioto mingine wapendwa, hata ukija hapo nikuombe katika jina la Yesu. Ninasema moto in fact itaongezeka. Maana mioto ingine ni ya Mungu. Ingekuwa ya shetani tungezima, lakini kama ni ya Mungu tazima. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. God allows storms in our life to test our faith, love, and trust for Him. Number 3 and the last one. Storms of life can hit us suddenly and from all sides. Mawimbi ya maisha yanaweza kutupiga ghafla bin fu na kutoka pande zote. Storms in life can hit us suddenly and from all sides. Hapo ndio unasikia watu wakisema mimi ni kurogwa, nimerogwa. Sio kurogwa. Maana unaamuka, jana ulikuwa sawa, leo unaangalia hakuna kitu yako inaenda vizuri. Storms of life can hit us suddenly and from all sides. Storms of life can hit us suddenly and from all sides. Yaani nakuta gotire wako kwega, hakuna pande yako nzuri. Unajaribu pande hii wapi? Unajaribu pande hii wapi? Unajaribu hii wapi? Ukienda kwa barabara unaogopa na mkokoteni. Ukienda kazini bosi anakufukuza. Unashindwa ni gai ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anapitia storms. Kuna mtu anapitia storms hapa? Yes. Kuna mtu anapitia storms? Yes. Sasa unafikiria nini kuacha kanisa? Abia jirani yako kauka na hiyo storm. Kaa hapo. Amen. Kwani watu wanaitwa washindi kwa sababu ya nini? Ya kushida. Si ni kushida? Why do you want to be called a champion? What have you championed? What have you overcome? They are called victor. Because they have overcome something. Why do you want to be called a victor? Hallelujah. Amen. Mimi ni mshindi. Umeshinda nini? Ushawahi kuwa na msoto alafu ukakuta mtu pesa imehangi na hapa nyuma. Na uko hapo nyuma yake kwa barabara unamfuata na shetani anakuambia sasa hizi ni Mungu amekuletea hii kitu bwana. Uliacha nyumba kwa nyumba hakuna kitu. Alafu unaona kabisa unaona hii pesa imebaki kidogo ya mtu. Sauti inakuambia hii kitu bwana ni Mungu amekuletea. Ingine inakuambia bwana umeokoka. Shetani anakuhubiria hapo injili kavu mpaka unashinda yeye. Yenyewe si Mungu hata unaona. Mungu nikichukua hizi zaida jaribu uchukue. Uone sasa jambo ikikuwa extended. Kama ulikuwa umaliza next week, inaenda next year. The best thing kuambia shetani imekutabua. Wewe ndugu, hii pesa yako utaagusha. Unapiga knockout. Amen. Unapiga knockout. Hiyo ndio kushinda majaribu. Maana nimewambia utajaribiwa katika ile maeneo unahitaji. Devil knows what you need. Devil knows what you need. Mnanisikia wadada? Devil knows. Anajua kile unahitaji.
anajua uko na haja na hiyo nguo. Utakutana na kidumu, mlikuwa mnasoma nacho. Kwambia ndio haki yake. Wewe. He offers kukununulia hiyo. Na pamoja na nguo inakuja na mambo mengine. Mwambie sitaki nguo yako. Bwana Yesu asifiwe. I don't want your treatment. Sitaki your lunch. Amen. Hallelujah. Tutashinda majaribu. Tutashinda majaribu. Mpaka unasimama mbele ya watu na waambia wapendwa, kuna Mungu mbinguni. There is God in heaven. Because of what you have fought and overcome. Si unasimama hapo, unaweza kusema mimi niliokoka sijui 1995. Ninaangukaga nikiamka. Umeshaisikia shuhuda za aina hiyo? Ninaangukaga nikiamka. Hiyo ni shuhuda imeshindwa. Unaanguka ukiamka ukienda wapi? Simama. Amen. Simama usikue kama Esau. Jamaa anaenda anaambia ndugu yake ati usiponipatia hiyo supu ya dego nitakufa. He exaggerated his problem, akauza his birthright. Na hata ingawa alikuwa anaitafuta kwa machozi hakuipata. Because there are things once you lose them, because of a sin, you make permanent decision because of a temporary situation. Vumilia. Amen. Hallelujah. Amen. Abia jirani yako vumilia. Hati haki gani mimi asiponilipia hiyo nyumba mimi naona itafungwa. Si ufungwe uende ukaombe kwa kulala. Kwani utakufa? Kwani itafungwa forever? Sasa hizi akulipia nyumba alafu kuanzia hapo umepoteza wokovu. Imekusaidia na nini? Okay, umelipiwa. Haijafungwa. Si kuna watu wanalala kwa street. Wamekufa. Nimemaliza. Awache niwaambie. You become a slave of what has overcome you. Unafanyikaga mtumwa ya kile kimekushinda. Na ile jaribu umeshindwa nayo itarudiwa. Ile mtihani umeanguka utarudia tu. Paka ujifunze kusema no. Nilisikia story ya mama fulani alipewa blanket wakati wa campaign. Ulisikia hiyo story? Alipewa blanket wakati wa nini? Campaign ndio ipe. Na in fact tunaenda campaign. Wale watu wanakukaga na campaign. Toi.